Nama, ujambo na karibu katika Aomboleza TV. Ni wako mchambuzi bwana George Boy. Basi siku ya leo msanii kutoka Jamaica ajulikanaye kama Konshens amekuja kuomboleza pamoja na wakenya tamasha ambalo alikuwa anajifanya pale German. Ameonekana mwenye kushika pale bendera ya Kenya akipeperusha juu, sio peke yake mali, kulikuwa na mashabiki pia ambao wamepeperusha bendera pale hivi. Sasa maoni ya wakenya imeibuka kwamba Kenya imekuwa ni kama global, yani tatizo la Kenya limekuwa global ambalo linashikiliwa katika nchi mbalimbali. Manake maandamano haya yameguza watu mbalimbali, manake imekuwa ambao hayakutarajiwa kabisa. Tunaona maoni ya watu mbalimbali kutokana na hii video ya Konshens, manake si mara ya kwanza ama ya pili ameonekana mwenye kuposta katika ukurasa wake wa Instagram Jack Finance Bill, mwingine akimwambia pray for Kenya. Basi ningependa kusomea bila kupoteza wakati maoni wa Kenya. Tunaona kama Darius Mboya anasema ama Konshens ni Mkenya na hatujui, manake support ambayo anapa wa Kenya nyingine ya juu sana. Kuna Judy anasambia Konshens give us the same love we give him, manake pia ana fan base kubwa sana pale nchini Kenya ya dancehall. Kuna Akasha anasema Konshens got love from Kenya. Tracy pia anasema I hope Kenya has celebrity, I'll taking note, manake wa foreign artist wanashikilia sana na kuwapongeza wakenya wenzao. I say thank you for your time, till next time, signing out.